Soledad the rapper kutoka Mathare, Kosovo. We. Anza sasa I am kura. Presenting the rapper. Ni winga mejida, juu ya maliza, juu ni matajiri, wana pesa za, wame wadhara, maskini ha, babu wana pesa, za kukula kwa, uki mdara, umetupamba, wezi pika kopi, Mungu yuko na, naona apeleka, baka wakukara, eti wafungwe gereza ni miakamba, lakini ukumbuke, pesa si yonga, pesa ni maua, Mungu ndi yonga, kwa hivyo sujisie, sababu na madha, unaweza kosa siku moja pingu na mshinga. Mkono utoa, ndiyo upata. Mkono nyimana, ndiyo ukosa. Na wagombana, ndiyo patana. Ndivyo ndivyo henga, walivyo sema ha. Ivi sindara, yule yuko da. Na wala kamsikana, ata. Nishunge weta jiri, usije ukadran. Kajipata wafukara, kule underground. Kumbuka mesha ni, ups and downs. Nyingine una smell, na bar una flows. Low mini fao, na kisha weli lanyo. Fao, lanyo.